Wakati nilifanya form 4, nilikuwa na matumaini ya kuwa daktari. Na nilifanya bidii sana, nikijua tu nitamaliza, niende nikuwe daktari, sasa ningekuwa nafanya kazi yangu. Lakini kufuatilia hizo zote nimejaribu kufuatilia bado sijafaulu. Naitwa Mili Nafula. Nilifanya mtihani wangu wa form 4 2007 Manor House High School. Nikatain grade ya A-. Baada ya kufanya mtihani nikangoja barua sikupata. Nikangoja after 2 years ikabidi nikaenda kwa principal nikamuuliza mbona sijapata barua ya kujoin university. Principal akaniambia niende kwa joint admissions board, niende niulize ni kwa nini sijapata admission. Sikuwa na fare kwa sababu nimeishi katika hali ya umaskini, sikuwa na pesa hata kuenda huko kwa joint admissions board. Nikaamua niende kwa DEO Simon Matri Transoya District anisaidie. Akaandika barua akatuma kwa joint admissions board kwamba nipatiwe nafasi. Hakukuwa na response yote. Akatuma barua mara ya pili akai forward, bado hawakutuma response. Nikakuja nikaenda nikajaribu hata kwa MP, kwa MCA wakati huo, hawakunisaidia, wakaniambia tu mimi mwenyewe nishughulikie, na hali ya maisha ilikuwa ngumu, hata kupata fare ya kwenda Nairobi sikuweza. Baada katika hiyo harakati ya kupambana kuanza kufuatilia, mamangu mzazi ambaye ni single mother alinilea akaaga dunia. Sasa venye aliaga dunia akaniacha bila msaidizi na tena akaniacha na ndugu zangu wawili. Mwaka gani? That was 2012 ndo mamangu aliaga. Alafu nilikuwa na dadangu mkubwa pia, yeye na akaaga 2013. Bila aliaga 2013, wakatuacha katika hali ngumu, hata sikuwa najiwezea kwa maisha. Nikapigia uncle fulani alikuwa huku, nikampigia simu nikamwambia sasa mimi maisha yamekuwa ngumu, utanisaidia vipi? Akaniambia nikuje huku nifanye kazi ya M-Pesa alafu nitajisaidia na ndugu zangu. Wakati nilikuja huku nikapata kazi ya M-Pesa yenyewe nikaajiriwa. Baada ya kuajiriwa, bahati mbaya, after 2-4 months nikapoteza 25,000. Yule wa M-Pesa akaniambia lazima ulipe pesa zangu hiyo 25,000 yenye nilikwaniwa. Nikaanza kumfanyia kazi, alikuwa ananilipa 2,000. Sasa ikabidi anakuwa na deduct 1,000, ananipea 1,000 ya kujisaidia. Hiyo 1,000 tu nikajaribu kuvumilia miaka miwili nikilipa hiyo 1,000 na mimi nalipo 1,000. Baada ya miaka miwili nikaona sasa hii hali imekuwa ngumu juu hakuna hiyo pesa. Sasa dadangu alikuwa amejoin form 1, haingeendosha kumlipia school fees na kujikimu. Nikaacha hiyo kazi nikaenda sasa nikatafuta kazi nyingine ya hoteli. Nikafanya kazi ya hoteli. Kazi hoteli ilikuwa ngumu, kuamka saa 11 asubuhi unatoka kwa saa 3 ya usiku kila siku. Sasa mwili yangu naye kuweza kuzoea hiyo kazi, kila wakati nikifanya after 2 wiki mbili hivi mimi ni mgonjwa, nikashindwa ku manage hiyo kazi. Sasa kwa hiyo harakati kuna mwanaume nilipatana naye nikapata ujauzito wake. Baada ya kujifungua mtoto wa kwanza akaniambia tu hata nisaidia kidogo, akawa mwaminifu akatoweka. Akakuja akaniambia sasa amepata kazi atanisaidia, kanipa ujauzito wa pili. Vile tu wakati nilikuwa nimejamzisha sasa karibu nijifungue na akapotea, hakunishughulikia. Sasa wakati alipotea mimi nikaona maisha ni ngumu, niko na watoto wawili, niko na ndugu zangu, nafanya wasaidie nitafanya aje? Sina chakula kwa nyumba, sina rent. Kuna mama mwingine hapa kaniambia sikuje kujaribu kushaga kwa tinga. Nikamwambia sasa mimi mwanamke vipi nitashaga kwa tinga? Nikakataa. Kaniambia sasa utakula nini, utajisaidia aje na umeachwa na kila mtu na uko na majukumu? Nikaamua acha niende nijaribu. Nikafanya hata wiki moja nikakataa kufanya. Nikasikia nina uzito. Nikarudi nikakaa nyumbani nikaona sina otherwise, sina wa kumsaidia. Nikaamua niendelee. Na sasa ndo nimeendelea hadi sasa 3 years. Nikaendelea kusomesha dada yangu alimaliza form 4 2018 na ndugu yangu saizi yako form 3 na kwa kusaidia watoto wangu hao wawili. Wakati nilifanya form 4 nilikuwa na matumaini ya kuwa daktari. Na nilifanya bidii sana nikijua tu nitamaliza niende nikuwe daktari, sasa hivi ningekuwa nafanya kazi yangu. Lakini kufuatilia hizo zote nimejaribu kufuatilia bado sijafaulu. Ingawaje sijakupa moyo, bado niko na matumaini, hata sasa hivi ninaomba nipewa nafasi niende nisome zaidi, nikuwe kama wengine juu wenzangu wote wenye tulisoma pamoja sasa hivi walimaliza hata wako na makazi zao. Wanajiendeleza kwa maisha, lakini mimi nimepitia maisha magumu magumu, maisha ya stress, kung'ang'ana, kuhustle. Imekuwa maisha ngumu sana, hata si ati nafurahia, imenifinya hata imenifisha kwa kuku. Na ninaomba msaada, naomba hata Uhuru Kenyatta anisaidie, aambie wale wenye wanahusika na admissions za university wanisaidie nipate university admission. Na wahisani, ninaomba watu wenye wanaweza tujitolea kama wahisani wanisaidie kunilipia school fees, juu mimi sina mtu wa kunisaidia kulipa school fees hata nikijoin leo.